Sura moja bana. Eh? Hai bana, hii masomo wale. Hey, masomo bwana ni ngumu. Hai wale. Kweli usione mtu eti amesoma amepata A. Arau fikirie ni mchezo bana. Fikirie ni mchezo, ni rais hivyo. Sasa nyamaza wewe, sasa nyamaza nisome bwana hii track biko. Hata mimi bwana niendelee kuipa bwana. Wewe angalia hapa. Angalia hapa bwana, hii practice bwana. Unajua mwalimu alituambia aje? Bwana hii round zinapiga bwana. Unajua hii practice unajua ni kiaka tu hizi? Ni 40 mark. Oh, si ni bio? Eh, biology bwana practice. Hii kitu rahisi kabisa. Hii round unajua kama wewe ufanye bio. Mimi bwana nafanya hii story bana. Sasa mko na practice? Eh? Nini mko na practice? Unadhani inaendelea kuzamia nini? Uone hapa yali mani. Eti sijui. Nimeona. Kumbe mnakuwa na practice bwana. Kai. Tuko na buragi tiko bana. Unajua mimi nadhani, unajua nazi yetu atufanyie ti kwa sure. Hapana. Yetu ni museum bwana. Museum. Umewazika hapo? Uwezifika. Uwezifika. Unajua yetu ni museum. Endelea kukufia biology hapo kwa. Aiware. Lakini sisi lazima tunapita. Mimi nimeona nayo tukipita kabisa yani. Hii round tunawashinda bana. Hii round tunawashinda. Mimi nayo mimi inaenda juu. Angalia tena ingine hiyo. Ati mitochondria. Angalia tena. Yaani unasoma kitu janyujui kutamuka. Hapana. Si angalia hapa mitochondria. Mitochondria. Bana wewe hapo ufanye hata ifai hata ni bana. Wewe usome bana, usome acha niendelee kuiba hapa bwana. Lakini leo nayo chua tunawashinda. Ni sisi tunashinda. Tunawashinda. Chua hamna bracket kwa lakini bado niliona bracket kwa moja hapo. No problem. Sharali kucha kwetu na visukari tapiti ni enda ni ya sasa hii masomo ya so ya sasa mimi nimeacha hii masomo ya sasa kama nimejua practice kwa tena nimepakisa nini mimi bwana, acha niendelee kusoma wewe enda zako ya soma juu hamna practice kwa eh soma sasa hatuna practice, niko na practice kwa bwana hamna ya tuko na practice kwa ya.